السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Tuzangu Islam, ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nimekaa hapa kukumbushana tu kulingana na hali zinavyoendelea na namna hususan wale wanaosoma elimu za dini hizi. Saizi pamepatikana vijana wanatoka wanaenda kusoma wanarudi, lakini wanakuja na matusi. Wanakuta baba zao wanafanya khitima maulidi. Kisha siku kijana anapewa nafasi kama upendeleo kwamba kijana wetu tumemsomesha, asimame tu mawili matatu, anaanza kuwakufurisha wazee wake na kuwaita makafiri, ni bid'a. Mambo kama hayo hayafai, ni ukafiri. Na siku hizi vijana wengi na asilimia kubwa ya vijana ambao wamekosa adabu katika masala ya kielimu ni hao wanaojiita vijana wa kisalafi. Asilimia kubwa, sio wote, mpaka mashekhe wao wenyewe wanazungumza. Yani kuna shekhe mmoja kisalafi anasema hata ananilia watu ambao sio wa sunna wanatushinda adabu. Vijana wa sunna hawana adabu kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nitoe kama wito, watu wazinduke, wakumbuke kwamba hii dini ilikuja na mafundisho yake, lakini dini ya Kiislamu ilikuja na miiko yake. Na elimu siku zote Allah anapokuwa amekujalia ilmu inakuwa ni nuru, na nuru hiyo vile vile inakuwa ni amana, kwamba ni namna gani utaweza kuihifadhi na kuilinda. Lakini vile vile tutambua kabisa mtu unapokuwa na ilmu, hususan nazungumzia katika masala ya kidini, unapokuwa na ilmu inakuwa ni musahabun bitakabbur, yani ilmu inakuwa imeambatana siku zote na kibri. Sasa usipokuwa makini na kujikontrol nafsi yako, itabaki wewe kila kitu unachokisema wewe ndio unataka kiwe, wanachosema mashekhe wengine basi sio. Yani hatupo kama walivyokuwa salafun salih. Tunajiita tu majina salafu salih. Wenyewe salafun salih zile karne tatu bora walivyokuwa katoa mtume, maswahaba au tabi'ina, namna walivyokuwa katika zile karne, hawakuwa katika mustala wa namna hiyo. Ikhtilafu hazijaanza leo, ikhtilafu zimeanza muda mrefu tangu wakati wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akafariki bwana mtume. Vipi maisha yaliendelea? Ikhtilafu hazikukosa, na jambo lolote ambalo linakuwa na ikhtilafu ndani yake huwezi kulita bid'a, kwa sababu katika kauli za wanachuoni wanapokuwa wamepishana wanachuoni wawili, kauli moja inaitwa rajih, nyingine inaitwa al-marjuh. Huenda hii kauli fulani kwangu ikawa kauli ya kusoma tawasul, kutawasul kwa waja wema, tawasul kwa mitume, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hao mitume. Inaweza ikawa kwangu mimi ni rajih, ina nguvu zaidi, lakini kwako wewe ikawa ni marjuh, ikawa haina nguvu zaidi, lakini ipo, hauwezi kusema ni bid'a, kwa sababu ni kauli ambayo wanachuoni katika udadavuaji wao wakapata katika hukumu ya sampuli ya namna hiyo. Kwa hiyo jambo lote ambalo linakuwa na ikhtilaf haitaki kusema ni bid'a, maadamu ile ikhtilafu ina nguvu. Sasa leo wamejitokeza vijana, watu wanakufurisha mashekhi, hawana ustaarabu katika dini. Kuna msikiti mmoja nilipita, kuta kuna kijana amevaa jezi msikitini, anaswali, akavutwa kwa nguvu, kasukumwa kwa nguvu, siwezi kuutaja msikiti na uhifadhi, kashikwa kavuta kwa nguvu. Hii hairuhusiwi, haramu, hiyo ni haramu kabisa, hataki kama hiyo haramu. Kana anamfokea yule, tena alikuwa ni shekhi pale, anamfokea kijana. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwamrisha bwana mtume Muhammad kwamba watu tufikishe da'wa katika sampuli ya namna hii. Unataka kumuelimisha mtu, kumuita mtu akae katika njia ile iliyokuwa sawa sawa, ndio umshike umfokee? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamwambia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasanati
ud'u, ewe bwana mtume Muhammad, hii dini ambayo wewe nimekupa sheria hii, unapotaka kuwavuta watu waingie katika dini ya Allah, ud'u amri, ita ila sabili rabbik, kuwavuta watu kuja katika njia ya Mola wako. Hapa kuna masala mbalimbali. Kwanza kimetumika kitendo cha ud'u, da'wa ni kuwaita watu kwa upole. Ni kama vile unavokaa unamuomba Allah dua, huwezi kumwambia unaomba riziki, ya Rabbi. Ndio maana ikatumika neno ud'u. Kwa inapotumika kitendo cha ud'u na ikaja katika amri, hichi kitendo kinaonyesha kabisa ni al-khudhu' wal khushu' chenyewe tu mutlaq, kwamba ni inabidi kuwa na unyenyekevu na utulivu. Kwa Allah anamwambia bwana mtume, ud'u, ita ila sabili rabbik, kuwavuta waje katika njia ya Mola wako, ita katika njia ya Mola wako. Na hapa vile vile Allah subhanahu wa ta'ala hajasema watu wala majini, amesema tu ud'u ila sabili rabbik. Kwa hiyo yote ambaye anaingia katika mfumo wa taklif, wote wanaingia hapa. Kwa maana yake ita ila sabili rabbika, neno ila harfun mara nyingi inaonyesha intihaul ghaya, ni kwamba lengo fulani unapotaka kuleta lengo fulani basi upite 1 2 3. Kwa hiyo Allah anamwambia mtume ud'u ila, ita kuelekea, kwamba hapa katikati katika ila maana yake kuna mazito utayapitia mengi, kuna matusi utakutana nayo ndio kwenye ila, kuna mabalaa utakutana nayo ndio kwenye ila. Kwa hiyo Allah anamwambia mtume ita kuelekea katika njia ya Mola wako. Hapa katika kuelekea ndio kuna matatizo utakutana mengi, lakini ila sabili rabbik, njia ya Mola wako. Neno sabil Allah hajasema ila dini rabbik. Nini maana yake? Kwa nini imetumika hivi? Kuna tofauti kati ya sabil na dini. Ahyana zinakuwa ni moja, ahyana kwamba madluluhu ma yakunu fi maana wahidin, walakin mara nyingi sabil na dini zinakuwa zina tofauti. Hakutumia ila dini rabbik, akasema ila sabili rabbik, ita kuelekea katika njia ya Mola wako. Kwa sababu ametumia njia, kwa nini hakutumia neno dini? Akati angesema tu katika dini ya Mola wako, kwa sababu katika kuita muda mwingine anawezekana Muislamu mwenzio, na Muislamu mwenzako yule sio kwamba ametoka nje ya dini, naye yupo ndani ya dini, lakini huenda akawa anafanya mambo anakosea. Kwa hiyo sabili ikawa ina tafsiri pana kuliko kutumia dini katika maeneo haya. Kwa hiyo mwite yoyote unapotaka kumlinganie, ima kumpa mafundisho ya Uislamu au kumtoa katika ukafiri, kumuingiza katika dini ya Mola wako na njia ya Mola wako na mafundisho ya Mola wako, basi Allah anasema bil hikmati ba'ul isti'mal, kwa kutumia hikma. Kwa nini imekuja ba'u bi afkun al hikmati mbele, na ile al hikmati ikaja kwa taarifu. Neno bi peke yake ni isti'mal, kwamba unapowaita watu katika njia ya Mola wako basi papatikane bi. Hii neno bi ina mafuhumu pana, ina mafuhumu kulliyun yantabiqu almasadiq alayhi. Ni kwamba bi ina maana pana, kwamba unapowaita watu katika njia ya Mola wako basi uwaite kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile, ndio bi pale, kwa namna yoyote ile ambayo alhikmati kwa alif na lam litaarif, kwamba kwa namna yoyote ile ambayo itaonekana kwamba hapa umetengeneza mpangilio mzuri. Maana yake nini? Unapowaita watu katika njia ya Mola wako, waite, tumia kila aina ya njia iliyokuwa nzuri, iliyokuwa bora, ambayo itaweza kuchunga, njia ambayo yurai mashaira al-akharin, itaweza kuchunga hisia za wengine, ndio waite watu katika sampuli hiyo. Lakini wal mau'izati al-hasana, vile vile tumia mawaidha yaliyokuwa mazuri, mawaidha yenye kuwavutia watu, sio makafiri wasoswali nyeni makafiri tu. Hii sio namna ya kuwavuta watu katika dini ya Allah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tumejisahau. Kwa ndugu zangu Waislamu, mashekhe, turudi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapokuwa tunafanya da'wa, tuache kuwatukana watu, zile ikhtilafu kauli za maulama na wanapofanya ikhtilafu yao, na wewe ukaona kwamba bwana, kwa sampuli hiyo hoja hii mimi ndio nimeridhika nayo, basi usiwatukane hawa, kwa sababu kama mnatukanana nyie kwa nyie, labda mfano wamesema tawassul, mimi nakubali, wewe unasema tawassul, au mimi nakubali maulid, wewe unasema hapana, mimi sikubali maulid. Wewe ambaye unakataa maulid, unakuja unamtukana ambaye anafanya maulid.
maana yake umtukani yeye, unawatukana wale maulama. Yeye amenukulu tu na qalu ni fakat, yani yeye ni anaina akili tu basi. Kwa utakuwa tunajikuta tunaingia katika madhambi mazito ya kuwatukana kama maulama, tunakosa mpaka nuru ya maisha, kwa sababu hatutazami tunachokifanya ni kipi. Lakini Allah akamwambia bwana mtume Muhammadin, wajadilhum billati hiya ahsan, na unapoweka mjadala nao kwa ajili ya kuwatoa huko kuwaweka katika njia iliyokuwa sawa sawa ya Mola wako, basi billati vile vile kaja bi, namna yoyote ile ambayo ahsan itakuwa ni bora zaidi, so hasan. So ujadiliana nao kwa namna ambayo ni hasan. Wajadilhum billati hiya ahsan, najadili nao billati, tena ikaja hapo ikaja katika namna ambayo ni allati ismul mausul, lakini lilmuannath ni ya kike, billati, na kuna maana kubwa. Kwa nini Allah ametumia? Kwa nini hajasema wajadilhum billadhi huwa ahsan, amesema billati hiya? Kwa nini? Hapa kuna maana kubwa ambayo inabidi tujifunze. Allah amesema jadilini nao hao ambao mnataka kuwavuta kuingiza katika haki, au kuwavuta kutoka katika dini moja kuingiza katika dini ya Uislamu. Basi anasema Allah wajadilhum, unapokutana nao na kufanya nao mjadala na kuwafanyia da'wa, basi billati hiya, kwa kutumia allati hiya. Imekuja hapa ismul mausulati ya nini? Ya uke, na ikaja dhamiri hiya kuonyesha msisitizo wa allati. Kwa maana gani? Unapojadiliana nao basi tumia udhaifu wa aina yoyote, hata kama ukionekana ni mdhaifu fulani, umepoa mtume, tumia hikma ya hali ya chini kabisa ambayo itafanya sura kuwa ni nzuri zaidi. Ndio maana ikaja billati. Kwa hiyo Qur'ani ni balagha moja hatari sana. Allah kila neno analoweka mule lina maana yake. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuache ushabiki katika dini, tusome. Kuna masala mengine kama ulijui, tusipeane maneno machafu. Yule mtu fulani, mbona jambo hili fulani, mbona hili mimi silijui? Basi kwa sababu ulijui unawaambia watu makafiri, au unawaambia mtu, unaanza kumnasibisha mtu fulani na watu fulani. Soma. Elimu haipatikani kwenye AI wala magugo. Hizo ni tunasema ni kwamba tunasema fatawa al-ijmali. Google na AI kazi yake yenyewe ni kuchukua fatwa za kiujumla, husomi pale, na mara nyingi hizi ni za uongo. Na tuwe na tahadhari sana Waislamu, kwa tuna search kwenye AI sio kitu kizuri. Kile kina uzuri wake, kipo uzuri wake, lakini kina udhaifu wa hali ya juu sana. Kwa watu jitahidi tukae darasani chini, tusituache ujanja katika dini, tusitukanane katika dini, tupendane katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, bihablillahi jamia. Kwa hiyo tuwe katika namna moja, katika kamba moja, tushikamane katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Napo tukae ikhtilafu, basi kila mmoja aheshimu ikhtilafu mwenzake pasina kutukana. Kama wewe unaona ina nguvu, basi sawa. Unaona haina nguvu, huyu anaona haina nguvu kwake, sawa, basi ila msitukanani, kwa sababu zote hiyo ni ijtihad, na kila mmoja amefanya ijtihad yake. Uwezo ukasema yule alikosea, wewe unajijuaje kama umepatia? Kwa sababu wewe umekuja na dalili na mwenzako naye kaja na dalili. Wewe unasema dhaifu na yeye anasema kwa dhaifu. Mwisho wa siku hamtakaa sehemu moja. Kwa hiyo inatakiwa kuheshimiana. Tusiwe na miemko ya kielimu. Elimu ni nuru, elimu ni amana. Elimu ni kitu ambacho Allah ndio namba moja katika vitu vyote. Si Allah amesema ndani ya Qur'an, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Soma ewe bwana Mtume Muhammad, soma. Kwa nini mtume kwa anaambiwa soma? Maana yake hataki kufanya mambo kwa kuoteotea, kwa kubatisha ujanja. Iqra wa rabbukal akram, soma, kwa sababu Mola wako yupo. Mola wako ambaye ni akram, ni mkirimifu zaidi. Ukirimifu wa Allah uko wapi? Alladhi 'allama bil qalam, Mola ambaye amefundisha kupitia kalamu. Watu wakae chini wasome, 'allama bil qalam. Watu wakae darasani, wakae kwa mashekhi, wakae ubaoni,
wafunzwe elimu ya ubaoni na nuru. Elimu ya ubaoni na faida yake, tusibebebebe vitu umekikuta tu unakibeba. Maadamu kimekwambia hiyo kisu AI si Google si unabeba beba tu. Elimu ni kusoma. Kwa ndugu zangu Waislamu, tusome. Tusitukanane. Mtu siku zote mwenye elimu huwa hana miemko ya namna hiyo. Ila yule ambaye hana elimu, jambo limekuja badala aulize bwana iliko vipi, wanasemaje, kumbe ni ikhtilafu. Basi kama hili jambo ni ikhtilafu, basi hili hapana, hatuwezi kusema ni bid'a. Hatuwezi kuita ni bid'a. Japo wale ambao atakuwa anapinga hii kauli anaweza kaiita bid'a kwa yeye mtazamo wake. Lakini hairuhusi kufurishana kwa sababu ni ikhtilafu. Ni jambo ambalo ni al-mukhtalafu fiha au mukhtalafun fihi. Sawa? Kwa ndugu zangu Waislamu, tuishi kiustaarabu, tupendane sisi Waislamu. Tunapoingia katika masuala ya kila mmoja akaona dalili ina nguvu kwangu zaidi, au uelewa, sio kwamba wewe mwenzako akiwa hivyo wewe ndio uko sahihi zaidi. Hapana, hii mbona ilianza tangu enzi za maswahaba huko. Jambo lile la Ibn Abbas kuhusiana na suala la mwezi ilikuwaje? Yule sahaba ametoka kama sikosei, sahaba utabi'i ametoka Yemen anakuja Madina. Anafika Madina anawakuta kina Ibn Abbas wamefunga. Yeye siku yake ya Eid anashangaa, anamuuliza Ibn Abbas, mbona nyinyi bado mnaendelea kufunga? Vipi, hamjaridhika na fatwa aliyoitoa Muawiya Yemen? Fatwa kadhi Yemen ametoa kule kwamba inatakiwa leo ni siku ya Eid, mbona nyinyi mmefunga? Ibn Abbas alisemaje? Hakadha allamana bihi Rasulullah. Hivi ndivyo alivyofundisha Bwana Mtume. Akimaanisha nini? Kuona mwezi sisi mpaka tuone sehemu yetu katika ukanda wetu. Lakini katika ile jambo la kuona mwezi na ikhtilafu kwa wanachuoni, maimamu baadhi wengi wao wamesema ukionekana sehemu moja ufungwe kote, lakini kuna nchi hapa hazifungi kote. Hata kama ukionekana sehemu gani hawakubali mpaka onekane kwao. Hilo ni tatizo. Kwenye hadithi hapa tena wanatoka mpaka hata kwenye ikhtilafu. Alafu hii nyingine wanasema kila mji likulli baladin ru'yatuhum biikhtilafi almatali', kwamba kila mji una nini, una muono wao kwa kupishana namna ya machomozo ya mwezi, sio jua, namna ya machomozo ya mwezi. Kwa ndugu zangu Waislamu, ikhtilafu ilianza tangu huko. So sisi leo tunakuja naanza kutukanana, unajiona na elimu yako unayo, kweli unayo, lakini hautakiwi kuwa unawakufurisha watu na kuwakufurisha watu wamekaa kimya, wana elimu zao wamenyamaza kimya. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii nasaha. Mambo ya ikhtilafu sio mambo ya kutukanana. Mambo ya ikhtilafu sio mambo ya kuweza kugombana. Unapoona panafaa pashike, maadamu ni al-mu'tamad, hichi ndio kikubwa. Maadamu wanategemewa hapa, basi pashike. Kauli yenye nguvu haipatikani, isipokuwa kauli yenye nguvu inapatikana kulingana na mwanachuoni mwenyewe alivyoiona ile dalili, ndio inakuwa ina nguvu. Kwa upande wake ndio itakuwa ina nguvu zaidi, hata kama wakiwa kwa maulama 30 huko kwa 5. Huwezi kusema hii ina nguvu zaidi kuliko hii. Kwa wanachuoni hawa hii ina nguvu. Kwa kama na wewe ni mwanachuoni, ukizitazama hizo dalili pale utakapoona kwa upana wangu wa alati za kielimu hizi hapa, naona kabisa hapa pananifaa, hapo ndio itakuwa inaitwa kauli yenye nguvu kwako. Mashaallah, billahi tawfik, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.